Ninachukua video. And risasi imepita kwa kichwa. Huyu alikuwa amedeli. Unge bwana. Bado takula siku nyingi sana. Mungu yuko. Walai. Hauta kufa raka. Bado uko na kazi kwa nini? Kabisa. Ni sagodi tu. Ile mtoto ulimbeba jana ndio. Ongea ukijiangalia hapo. Mungu amenisaidia kutumtoa kwa kifo kweli. Haijakuwa rahisi. Sudan ni shida kweli. Hiyo ni risasi. Risasi nimepigwa mguu. Hiyo ni kichwa. Kichwa ndio nimepigwa. Lakini sasa nashukuru. Nashukuru Mungu. Ya Rabbi. Baba,